Kando na hayo, viongozi wa chama cha Wiper wakiongozwa na kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka wamekongamana katika kanisa la Full Gospel kaunti ya Kajiado, ambapo walizungumzia masuala tofauti ikiwemo umuhimu wa uadilifu katika uongozi, vita dhidi ya ufisadi na mkasa wa moto ulioshuhudiwa katika mtaa wa Embakasi kaunti ya Nairobi. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ametaka uchunguzi wa kina kutekelezwa kuhusiana na mkasa huo wa moto na kisa aliyehusika kuwajibika. Gavana huyo amemtaka rais kuomba Wakenya msamaha, akisema ni jukumu la serikali kuwalinda raia wake. If we can allow an honest man to take over this government, a team of integrity, a team that does not have any corrupt record, this is where the future of this country lies. If those officers did their work well, how watu awange chomeka? Mumepatiwa direction, mumeambiwa na koti, how watu watolewe hapo na nyinyi hamjawatoa hapo. Sasa watu wetu wameumia. Hiyo maneno ya hapo mahali Embakasi, tunataka iangaliwe vizuri. Jambo na jukumu la kuchunga wananchi, kwanza kabisa ni kwa rais wa Kenya na kufuatia wafanyikazi wake. Kwa hivyo rais asilaumu wafanyikazi wake, kwanza ajilaumu mwenyewe na aombe wa Kenya msamaha. Don't worry, people are watching, but above all God in heaven is watching. Amen. And nobody should use the name of God in vain, whoever you are. You can't. Others said you can fool some of the people some of the time, but you can't fool all the Kenyan people all the time. Na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema kwamba